Na leo biidhni Allahi tabaraka wa ta'ala tutataja nubdhatan yasira an alamati saa, kuhusu dalili za kiyama, kwamba hii dunia imekwisha na wakati wote tunaondoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiliwa na makafiri, wakamwambia: ya Muhammad, in kunta nabiyyan min Allahi haqqan wa sidqan, kama ni mtume kweli Mungu kakutuma, shukka lana al-qamar, tunataka huu mwezi upasuke filqataini, vipande viwili, leo leo, tena bila usingoje kesho, sasa hivi, siweni mtume, shukka lana al-qamar, tunautaka mwezi uchanike vipande viwili. Hapo tunakuahidi kwamba ukisha pasuka na kuchanika mwezi, la minanna lak, tutakuamini. Lakini hivi hivi tu bila miujiza usitarajie kwamba sisi tutakuamini. Bwana Mtume sifa rafa isbahu ila al-badr, na mwezi ulikuwa ule mwezi uliokamilika, mwezi 14 15, Bwana Mtume akanyosha kidole chake, fashaqqa Allahu al-qamara nisfain, Mwenyezi Mungu pale pale akaupa kauchana mwezi vipande viwili. Sema filqatun, yani kipande kimoja, ala jabali Safa, wa filqatun ala jabali Qainuqa. Qainuqa yani jabal ni Qainuqa, sio Qainuqa, Qainuqa. Bwana Mtume SAW vipande vile vikachanika vya mwezi. Sayyidina Rasulullah vilipochanika vipande vya mwezi, akamwambia ishhadu, anamwambia shuhudieni, ishhadu, shuhudieni. Abu Jahl yakaja na timu yake, akasema: jamani, laqad saharana Muhammad, Muhammad ameturoga macho yetu, tunaona kama mwezi umechanika, lakini sio kweli, haya ni marogo tu. Sahara ayunana Muhammad, Muhammad amesharoga macho yetu, lakini intadhiru, intadhiru, subirini. Subiri nini? Ahla albadia idha atau min albadia, watu wa mashambani watakuja sasa hivi. Pengine sisi tuliko hapa ndo uchawi umetuathir, tusubiri watu wa mashambani wakija hapa tuwaulize habari za mwezi. Watu wa shambani wanakuja wanawakimbilia, asije Muhammad akawaroga kabla hawajafika. Wanamuuliza, muliona mwezi siku fulani? Akasema, ah, mwezi siku hiyo ulichanika vipande viwili, mpaka tukaona Jabal Hira. Ilikuwaje siku hiyo? Abu Jahl akarudi akasema, wallahi inna sihra Muhammadin la mustamir, uchawi wake unaendelea, bado unaendelea. Ikashuka aya, bismillahir rahmanir rahim, iqtarabatis saatu wa inshaqqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir, iqtarabatis saatu wa inshaqqal qamar, kwamba kimekurubia kiyama na mwezi umechanika. Wa in yaraw ayatan yuridu, na wakiona miujiza wao wanaipa mgongo, wanaikanusha. Wa yaqulu, huku wanasema sihrun, ni uchawi, mustamir, tena unaendelea. Maneno yale yale ya Abu Jahl yamekuja, isomeni suratul qamar, iqtarabatis saatu wa inshaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, kiyama kimekaribia. Sura hii ilikuwa inatupa habari wakati huo wa mtume, inasema kiyama kimekaribia. Kutoka wakati huo mpaka leo kimefika, iqtarabatis saatu wa inshaqqal qamar. Katika aya nyingine, ata amrullahi fala tastajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ata wa fi'l madhi, manake kimeshapita, yani kimeshafika qiyama. Ata amrullah, limeshakuja jambo la Allah, ni qiyama. Fala tastajiluhu, msiwe na haraka. Kwa nini? Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema tuhisabu mambo sita, u'dud sittatan au u'dud sittan baina yaday saa, hesabuni mambo sita. Hayo mambo sita kutokea katika wakati wake mtume, anasema ya hesabuni hayo. Yakishatokea mambo sita hayo,
jueni kwamba mbele yake sasa kiyama. Kiyama hakijulikani ndugu zangu, lakini sharia, sharti, alama zinajulikana. Yasalunaka anis saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha. Anasema wanakuuliza kuhusu kiyama ni lini, na bedui mmoja alikuja akamuuliza mata saa, ni lini kiyama Muhammad? Gamba ma a'adatta laha, kwani umekiandalia nini hicho kiyama? Mtume hajui kiyama ni lini, anamuuliza umekiandalia nini. Anasema sina amali nyingi, lakini uhibbu Allah wa rasula, nampenda Mungu na mtume. Gambia anta ma'man ahbabta yawm al-qiyama, basi utakuwa na wale unaowapenda siku ya kiyama. Akumwambia tarehe fulani wala mwezi fulani wala mwaka fulani, kwa sababu mtume hajui ni lini siku ya kiyama. Hata katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab, Imam Muslim, hadithi ya alikuja bwana mmoja mwenye nywele nyeusi sana, nguo nyeupe sana, hatta jalasa ila rasulillah fa asnada rukbatai ila rukbatai, akamuuliza mtume mwisho, alimuuliza swali mata saa, akhbirni ani saa, nieleze Muhammad kuhusu kiyama ni lini. Mtume akasema mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Angalia adabu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hakuwa mwenye kuulizwa, yani yeye mtume ni mjuzi wa kiyama kuliko muulizaji. Muulizwaji hana ujuzi wa kujua kiyama ni lini, labda muulizaji. Wewe unatoka kwa Mungu huko, pengine habari zote za kiyama unazo. Basi akamwambia akhbirni an amaratiha, kama hujui ni lini, nieleze dalili zake. Mtume akamwambia dalili nazijua, antalida al-amatu rabbataha. Hii hadithi imetafsiriwa sana maana ya antalida al-amatu rabbataha. Moja katika tafsiri zake ni mama kumzaa mlezi wake, mwanamke amzae mlezi wake. Kwa maana ya kwamba ukiona mwanamke leo mtoto aliyemzaa, yule mtoto anakuwa kama ndio mama na mama anakuwa kama mtoto, ni dalili za kiyama. Na hizo mnaziona leo, kwa sababu mtoto wa kike yeye ndo anamwamrisha mamake, sasa basi mama mimi natoka, nifulie zile nguo zangu pale, alafu nitandikie kitanda changu, alafu nipikie leo, nataka chips na chicken, usisahau mama. Haya haya haya, imebadilika sasa. Kisha anatoa amri akisikilizwa, akiambia mama leo hakuna ruksa kwenda pala fulani, hakuna ruksa. Akisema mama leo utakwenda, kuna harusi ya shogamu, lazima uende tena uvae mini, mama atavaa. Mama anaweza akafanywa kama kinyago na watoto wake, na yeye anakubali tu. Imefika wakati ile antalida al-amatu rabbataha, ni mwanamke kumzaa mlezi wake, yani mama yake. Hii ni moja katika tafsiri. Tafsiri nyingine ni wajakazi ya watumwa kuja kuzaa mtoto ambaye ni bosi wake mwenyewe, yani watakuwa watumwa wengi kiasi kwamba wataolewa hao, au watakuwa milki ya yamin kwa watu ambao kwamba ni mabosi wao, watazaa nao, na wakishazaa tayari wametaharar, hawako tena katika utumwa. Zote hizi ni tafsiri, lakini tafsiri nzuri nimeipenda hii ambayo leo tunaiona, watoto wa kike wao wakawa ndio wana amri kuliko waliowazaa, ni dalili za kiyama. Kisha sema antara alhufata alura ruaa ash-shah yatatawaluna fil bunyan, utakuja kuwaona watu waliokuwa si wastaarabu wa kuvaa, wanatembea miguu chuma, hawana nguo, wanatembea kati huko watu wa majabalini, wa mashambani huko, kazi yao kuchunga mbuzi na kondoo. Wao ndio watakuwa wanashindana kujenga majumba marefu marefu, wao ndio watakuwa viongozi, wao ndio watakuwa sasa wanaingia katika miji. Hakuna tena ile zamani kuchunga ng'ombe na mbuzi na nini, la, mijumba mirefu mirefu wanaporomosha. Dalili za kiyama. Kisha akawataja wale wanawake
كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت وتكوية كوكوتا ونواكي vichwa vyao kama nundu za ngamia, wamevaa lakini wako uchi. Mwanamke amevaa lakini yuko uchi, ziwe nguo mbili, ziwe tatu, ziwe nne, lakini zote hazikumfaa. Maziwa yanaonekana, kiuno kinaonekana, mgongo unaonekana, miguu inaonekana, nywele zinaonekana, lakini hayuko uchi, amevaa huyo. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaeleza kuhusu kiyama kikikaribia. Kabla ya kiyama mtayaona haya. Mkiyaona haya tu, kumbukeni kwamba kinachofuata ni nini? Kiyama. Hao wanawake leo wapo hawapo? Nisaun ariyat, wanawake walio uchi. Kasiyat wamevaa, laki ariyat, kwa hakika wako uchi. Ruusuhunna kaasnimatil bukht, hizi ni zile style za masaluni zile. Unaona mtu ameweka kifusi juu ya kichwa chake. Naam. Sijui kinaitwaje, labda nimekosea ndo mnanicheka, lakini dude limevimba hivi. Eh? Helmi. Zile zote ni katika dalili ya kiyama. Zote ni katika dalili ya kiyama alizitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaziona mchana, usiku, jioni, asubuhi, kila siku. Sasa acha, hii hadithi ni maarufu sana, tumeizungumza sana, lakini hii bwana Mtume anasema udud sitam baina yaday saa, hesabu mambo sita alafu kiyama kinatokea. Mambo sita hayo, la kwanza akasema Mtume, mauti. Kifo changu mimi ni moja katika alama za kiyama, na hilo limeshakwisha kutokea. Mautu nabii, kufa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kitu cha kwanza alichokitaja, kwamba hesabuni mambo sita, mkishafika sita tu mujue kiyama kiko karibu. Mauti, kifo changu. Na Mtume baada ya kurudi Hijjatul Wada, amekaa Safar, amekaa Dhulhijja, amekaa Muharram, Safar tarehe 4 mwezi wa Safar mfungo 5, aliandaa jeshi Rasulullah. Hili jeshi lilikuwa linakwenda Jordan Balkan. Hili jeshi lilikuwa ndani kuna masahaba wakubwa kama Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman, akina Saad ibn Abi Waqas, yule alokuwa anaumwa kule, amepona yule, hakufa, yupo katika jeshi. Lakini kiongozi wake alikuwa kijana mdogo, miaka 18, akiitwa Usama ibn Zaid. Vijana hao wakati wa Mtume anapewa jeshi, kaaminiwa na Mtume, jeshi lina wabona wakubwa akina Umar na Abu Bakar, analiongoza yeye. Namna vijana walivyokuwa wanaaminiwa wakati wa Mtume. Basi wakati jeshi limetoka, maradhi yalimzidi bwana Mtume, kwa sababu mwisho mwisho wa mfungo tano kichwa kilianza kumuuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hicho ndo kitambulisho cha kifo. Ndio maana watu wengi wakiumwa kidogo na kimbilia hospitali, maana yasije yakawa yale ya kuondoka. Basi mtu anatafuta tiba mapema. Rasulullah akaenda zake akamwambia mke wake, kichwa uaku kama yuaku rajulani minkum wa rasa mna, naingia ndani ya nyumba tu, bibi Aisha anamwambia Rasulullah, wa rasa, kichwa kinaniuma. Bibi Aisha anamwambia Mtume, kichwa kinaniuma. Mtume anasema bal ana wa rasa, mimi ndo kichwa kinaniuma. Mtume akafunikwa, akaanza kuugua maumivu, lakini wakati wa sala anaenda kusali. Siku nyingine temperature ikapanda sana, mpaka akaitisha maji, akawekwa katika chombo, akasema nimwagieni maji ndani ya chombo hiki. Akamiminiwa maji kama katika besen kubwa hivi, mpaka zikafika gelen au ndoo saba, anamwagiwa tu Rasulullah maji yale, kwa jinsi mwili ulivyokuwa na temperature ulivyokuwa mkali na maumivu yalivyokuwa makali. Akaendelea hivyo mpaka Mtume akashindwa kabisa kwenda kusalisha, akatoa oda akisema muru Aba Bakrin falyusalli bin nas, muamrisheni Abu Bakri awasalishe watu, hawezi tena kutoka Rasulullah. Hata siku hiyo akawa anasalisha Omar.
Akasema nani amemwambia Umar asali? Nimesema muamrisheni Abu Bakr. Ya Aba Allah wal muslimuna illa Abu Bakr. Kwa sababu kuna lengo fulani mtume anataka kuwaachia Waislamu. Sio yoyote asalishi, mwambieni Abu Bakr asalishi. Abu Bakr kwa hayupo. Inasemekana bwana mtume sallallahu alayhi wasallam siku alipopata nafuu ndio siku ya kuaga ulimwengu. Anas ibn Malik anasema hakuna siku tuliona kiza katika mji wa Madina kama siku ya kuaga kwake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka katika ulimwengu. Mpaka watu wakachanganyikiwa. Umar alipokuja amepata habari kwamba mtume amekufa, akasema mtume hajafa. Na nitakayemsikia anasema amekufa nitamkata kichwa. Hii ni habari ilitokea kweli? Kwa sababu mtu yoyote anaweza akapanic. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innal insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazuan wa idha massahu al-khairu manua. Wanadamu ameumbwa na babaika. Anaweza kuwa shocked katika jambo mpaka asijue anasema nini kwa msiba uliotokea. Abu Bakari akaja akamwambia la, Umar mtume amekufa kweli. Na Mwenyezi Mungu anasema wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa immata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadhurra Allah shay'an. Kwa hisabuni jambo la kwanza katika alama za kiyama mautu rasulillah, kifo cha mtume sallallahu alaihi wasallam, hiki tayari kimeshatokea. Jambo la pili, fathu baiti al-Maqdis, kufunguliwa upya na kurudi katika mikono ya Waislamu msikiti wa Baitul Maqdis kule Palestina. Hili lilitokea mtume kafa mwaka wa 11 baada ya kuhama Madina, hijra, mwaka wa 11 12 13 14 15 16 wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Umar, Baitul Maqdis ilifunguliwa ikawa katika mikono ya Waislamu. Wanajeshi walioifungua akina Khalid ibn Walid, kiongozi wao wakati walikuwa ni Abu Ubaida Ta'amir ibn al-Jarrah, Shurahbil ibn Hasan, Yazid ibn Abi Sufyan. Hawa ni vijana walioifungua Baitul Maqdis na wakampa salamu Umar kwamba tayari. Akauliza, je, mifunguo mshapokea? Akasema la. Kiongozi wa nchi hii amesema atakayepokea ufunguo ana alama zake maalum na sisi hatuna alama hizo. Njoo wewe Amirul Mu'minin. Omar akaondoka Madina na ngamia wake na mfanyakazi wake, wakaja zao Palestina. Kufika Palestina, Omar alionyesha mfano wa rahma. Maana kile kipando kilikuwa kinapandwa na watu wawili. Yaani kwa zamu. Anapanda Umar anashuka, alafu anapanda mtumishi wake anashuka, alafu kipando anakiachia bila ya kupandwa kipumziki. Muntaha rahma katika Uislamu. Sasa alipofika katika masharifu Palestina, ilikuwa ni zamu ya mfanyakazi wake kupanda juu ya kipando. Na mvua ilikuwa imenyesha, kuna tope. Saidina Umar akawa anatembea katika tope ile na viatu amevua amekamata, mfanyakazi wake yuko juu ya ngamia. Abu Ubaida akakamata mdomo akasema, tutasemaje sisi kwa viongozi wa nchi hii ikiwa president of Islam anakuja miguu chini na mfanyakazi wake ndio yuko juu ya kipando? Itakuwa aibu. Akamuuliza, ya Amir al-Mu'minin, atahudu atadusu biqadamaika turab, unakanyaga tope? Kwa nini usipande wewe kijana wako akaja kwa miguu? Umar akamwambia, lau ghayruka qala hadhihi alkalima la awja'tuhu darban. Angesema mtu mwingine neno hili, ilo bao nilompiga ningekuwa hali sawiriki. Lakini bahati yako wewe mtume amekuita aminul umma, una heshima yako. Abu Ubaida ndio yule aminul, una heshima yako katika Uislamu. Ilo neno lolisema hilo, ile heshima yako imekusaidia. Lakini ingekuwa mwingine hapo angekuwa chini. Unasemaje? Kunna adhillaa fa'azzana Allahu bilislam. Sisi tulikuwa wadhalilifu sana kabla ya Uislamu. Kilichotufanya tumetukuka ni huu Uislamu. Fa idha btagaina al-izzata fi ghairi al-islam adhallana Allah.
Tukitafuta kutukuka kwa watu, sifa kwa watu, tutadhalilika. Uislamu ndio ulotunyanyua sisi. Hatukunyanyuliwa na watu wala kuwaogopa watu. Uislamu ndio ulotunyanyua. Tulikuwa tukizika watoto wetu wakiwa hai. Tulikuwa tunaabudu masanamu. Tulikuwa. Leo tumepata izza. Izza hii tumeipata kwa sababu ya Uislamu. Wacha tu practice Uislamu. Waseme watakaosema, lakini sisi tunafuata Uislamu. Nizamu yake huyu kupanda, hata kama ni mtumishi wangu, siwezi kumchukulia ni nizamu yake. Atapanda yeye. Akaenda katika hafla maalum, ufunguo ukatolewa. Yule bwana akaulizwa, kwa nini umempa huyu ufunguo? Akasema, laqad qara'na fi kutubina anna man yatasallama mafatih al-Quds rajulun yadkhulu al-madinata mashiyan wa ghulamuhu rakib. Tumeona katika historia kwamba mtu atakayepokea ufunguo za mji huu ni mtu ataingia katika mji huu akiwa anatembea kwa miguu na kijana wake mfanyakazi yuko juu ya kipando chake. Ndio maana nyinyi sikuwapa ufunguo. Lakini sifa yake nyingine, fi thawbihi 17 raqa, ndani ya nguo yake, katika nguo yake 17 raqa, kuna viraka 17. Nguo imeshonwa imewekwa kwa viraka. Hivi viraka, astaghfirullah, ni kama pete za wale jeshi. Tukisema viraka tunapata dhambi. Huyu mtu alikuwa mtu mwingine. Basi hiyo nguo yake itakuwa hivyo huyo atakayeingia. Na hilo ndio lilikuwa joho la Omar, lina viraka, limepachiko pachiko viraka. Walikuwa kitia viraka bwana. Sisi kanzu ikiwa na kiraka ameishiwa jamaa mpaka anatia kiraka. Hawa watu walikuwa hawajali kuhusu dunia. Wao walikuwa wanaangalia mbele. Bwana Mtume anasema fathu baitil maqdis, kufunguliwa kwa baitul maqdis ni shartu min ashratis saa. Mtume anasema hesabuni la ngapi hilo. Baitul maqdis ikafunguliwa, waislamu wakawa wanaweza kwenda kusali katika msikiti huu, haiko katika mikono ya mtu yoyote, mpaka ikaja ikachukuliwa tena na mikono ya maadui wa waislamu. Mara ya pili ikafunguliwa tena rasmi na Salahuddin al-Ayyubi. Ikaja tena baada ya kifo cha Salahuddin al-Ayyubi, ikarudi katika mikono ya wasiokuwa waislamu. Na mpaka sasa hivi iko katika mikono ya wasiokuwa waislamu. Mnasikia hivi vita vyote vya Falastini, Kudsi, sababu Israeli inataka ile Kudsi na ule msikiti nasema ni wao, na ile itakuwa ndo capital city ya Israel, na Wafalastini wanasema hapana, hii ni capital city ya Waislamu na huu msikiti ni wa kwetu. Ng'ang'anizi umetokea hapo na vita kuu vitatokea hapo. Mpaka leo Waislamu hawawezi kwenda kusali pale, na siku za Ijumaa wanaangalia wale vijana wote hawaruhusiwi kwenda kusali pale. Waliofika zaidi ya umri wa miaka 50-60 ndio wanaruhusiwa kwa amri ya Wayahudi, sio kwa amri ya msikiti ambao Mtume anasema ukisali rakaa sala moja pale unapata 500, ukisali Madina 1000, ukisali Maka laki. Misikiti mitatu hii ni misikiti mitakatifu sana kwa Waislamu. Fathu baitil maqdis. Alama ya tatu, Mtume anasema mutanun, kutatokezea janga la maradhi. Ya'khudhukum kaqu'asil ghanam. Alama ya ngapi? Ya tatu. Yatatokezea maradhi ya mlipuko kama vile maradhi ya wanyama. Mbuzi wana maradhi yao yanatokea, wanatoa vitu katika pua, inakuwa sababu ya kufa haraka. Sasa inakuwa kama vile kipindupindu kwa wanadamu. Anasema Mtume litatokea janga hili, watu watakufa kwa wingi sana. Ya'khudhukum, janga hilo litawazoa watu, litawachukua kama vile ugonjwa unaowapata wanyama wakafa haraka haraka, kama kideri kwa kuku au maradhi ya wanyama inakuwa kila anayempata inamsibu, wanaambukizana wanakufa. Hii ni alama nyingine ambayo pia ulama wanasema ilishawahi kutokea katika mwaka wa 18. Mwaka wa 18 bado ni katika utawala wa Sayyidina Umar, katika khilafa ya Sayyidina Umar. Mwaka wa 18 Hijria kule Syria,
kulitokea mlipuko wa maradhi ya kipindupindu ambayo kwa Kiarabu anaita at-taun, maradhi ya tauni, ya yaliwachukua watu 1025 kwa wakati mmoja. 25 nafsan. Tena ni katika Waislamu na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad waliochukuliwa na maradhi hayo. Ya'khudhukum, yatawachukua, wa yantashiru fikum, yataenea. Miongoni mwa waliokufa kwa maradhi hayo ni amiri wa jeshi lilofungua Baitul Maqdis, Abu Ubaida Ta'amir ibn al-Jarrah, alikufa katika maradhi hayo. Hata Sayyidina Umar kuna wakati alikuwa anataka kutembelea huko. Viongozi wakamwambia, usije huko, kuna maradhi, watu wanakufa kwa kipindupindu, kwa hiyo tunaogopea kwamba ukija utaambukizwa na unaweza kufa. Sayyidina Umar hakwenda. Mmoja katika Waislamu akamwambia, Umar, atafiru min qadarillah? Wewe ni Muislamu, mbona unaikimbia kadari ya Mwenyezi Mungu? Kama Mwenyezi Mungu amekuandikia kufa kwa kipindupindu, si utakufa tu? Wewe nenda. Umar akamwambia, hii kukimbia pia ni kadari ya Mwenyezi Mungu vile vile. Kwa hiyo nafiru min qadarillah ila qadarillah. Tunaikimbia kadari ya Mwenyezi Mungu kwa kadari ya Mwenyezi Mungu vile vile. Na hii ndio policy ya Waislamu. Sio ni watu wanakufa sema bwana mimi naenda hapo hapo. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Msijipeleke wenyewe katika maangamizo. Msijipeleke wenyewe katika maangamizo. Kwa hiyo hivi vilitokea wakati huo. Ni kitu cha tatu ambacho ni alama miongoni mwa mambo sita ambayo mtume sio udud baina yadai saati sitan. Mauti, fathu baitil maqdis, wa mutanun ya'khudhukum kaqwasil ghanam. Jambo la tatu. Jambo la nne, bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, istifadhatul mal. Itakuja wakati mali itakuwa nyingi sana, hela itajaa, watu watatosheka kutokamana na pesa na kipato wanachopata, itakuwa hela sio shida. Tasawwar ndugu yangu, leo katika kitu kigumu kupatikana pesa, lakini mtume anasema kutafika wakati, yu'ta ar-rajulu 100 dinar, mtu ataletewa dinari 100 au 1000 au milioni moja, apewe mbeza zako. Fayabaha wayazallu sakhitan, hatochukua na atakasirika, ataendelea kukasirika pamoja na kwamba hela ile amepelekewa itakuwa si chochote, si lolote pesa. Na ulama katika kuizungumza alama hii wanasema pia imeshawahi kutokea wakati wa ukhalifa wa Umar ibn Abdul Aziz. Ilifika pahala watu wote hawana shida, mpaka ikatangazwa yeyote ambaye amestahiki kupokea zaka mwaka huu, matajiri wanasubiri wapokeaji wa zaka hawaonekani, kwa hiyo ya mgambo, yeyote fukara maskini au asnafu thamani ya wale wanahitaji zaka aje katika baiti mali muslimina, zaka iko tayari. Hakuja maskini hata mmoja, hakuna mtu aliyekuwa tayari kupokea zaka. Ikatangazwa, Umar ibn Abdul Aziz akasema, man kana alayhi dainun. Basi sisi tunasema hivi, yeyote mwenye deni, fasajadu dainihi ala hisabi baiti mali muslimin. Pesa zipo zimewekwa katika baiti mali muslimin kwa sababu zimekosa kupewa, aliye na deni aje tumlipie deni lake. Ikatangazwa tena, man kana aziban wa yuridu an yatazawaj famahruhu ala hisabi baiti mali muslimin. Yeyote ambaye ni kijana na kijana anataka kuoa na hana pesa, basi aje, mahari yake yatatolewa na baiti mali muslimin. Vijana wakaoa. Wakati huo ulikuwa ni wakati ambao shida ya pesa ni mwiko, ulama wamesema. Lakini pia baadhi ya ulama wamesema hili litatokea katika akhiri zaman, wakati Isa atakapoteremka.
na Dajjal atakapouawa. Hizi alama kubwa kabisa zilizobakia hizi. Sasa kipindi hiki cha Isa yupo, mtu atapelekewa milioni dola bwana hela hizi, kwa sababu mtu ashayakinisha, ashaona yakini kwa macho yake kwamba sasa kiyama kiko karibu. Shughuli yake sio hela tena, zile hela bwana peleka huko hela kwa wanaozitaka. Mimi sasa hivi na approach akhira tu. Isa kishashuka, Dajjal kishauawa, utakuja wakati watu hawashughulishi tena na hela. Sasa hivi mtu hasali kwa sababu ya hela. Sasa hivi watu wengine hawafungi kwa sababu ya hela. Watu wengine hawataki kusoma Qur'ani kwa sababu ya hela. Kila wakati yeye yuko busy 24/7, yuko busy anatafuta nini? Hela. Itafika wakati hela utaletewa bila ya jasho, huwezi kuzipokea kwa sababu umeshayakinisha, mimi naondoka, naondoka la mahala. Nizifanye nini pesa? Mtume anasema istifadatul amwal, pesa zitajaa kuna kipindi lakini zitakosa thamani. Ngapi hiyo? La nne. Jambo la tano, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fitnatun, itafika wakati kutatokezea fitna, mitihani. Lan yatruka baitan min buyuti al-arabi illa dakhalatu, hiyo fitna hiyo haitoacha nyumba yoyote itaingia, mtaikuta imo ndani. Ulama wakachambua, wakachambua, wakasema fitna iliyotajwa hapa ni television, ni radio, ni magazeti, ni WhatsApp. Uchambuzi wa hali ya juu sana. Ulama wanasema fitnatun lan yada au lan tadaa baitan, haitoacha nyumba hii fitna, hii itaingia. Fitna maana yake ni majaribu. Subhanallah. Leo television katika kila nyumba, na nyumba haina television, sijui kama ni nyumba, hata vile vibanda zipo. Kama hamna television kuna radio, kama hamna radio kuna simu, na simu kila kukicha zinakuja mpya, na hizo simu sasa kuna WhatsApp, kuna mambo mengine ndani. Hizi ni fitna kubwa sana ambazo zimeingia sasa hivi, zimechukua nafasi kubwa sana. Wallahi kabla ya WhatsApp watu walikuwa wanasoma Qur'ani sana. Sasa hivi Qur'ani haisomeki. Qur'ani haina nafasi. Umeungwa katika grupu hii, katika grupu hii, katika grupu, na watu wengine wanakuunga bila wewe mwenyewe kujua. Mimi nikichomoa simu yangu nikifungua saa nyingine message 175, 120 ya magrupu tu hizo, nitapata wapi wakati wa kusoma Qur'an? Inawezekana hizo message sio za upuzi, na zipo grupu nyingine nzuri, wao wanakurushia mawaidha tu na clips nyingine nyingine, lakini uko wapi wakati kwa siku kama ya leo? Kutokea asubuhi uko kwenye activities za madarasa kila wakati, ikifika wakati huu uko kwenye tarawih, ikifika kwa tarawih uko umechoka, utapata wapi nafasi? Na watu wanapata nafasi, mtu anashughulika na simu yake, yeye wakati wake mkubwa ni simu hapa tu. Inasemekana siku nyingine hata mtu yuko nyumbani kwake anaambiwa chakula tayari, hasikii, anasemwambia mtumie WhatsApp. Umo ndani ya nyumba, chakula tayari. Ala, chakula tayari, kwa sababu ndo hiyo ukipelekewa hasa ndani ya nyumba, jamani, ah, mumezidi sana. Hapo mke na mume wanatumiana WhatsApp, chakula tayari. Maana ukimwambia kwa mdomo hasikii, lazima umpelekee salamu. Wakati umechukuliwa na WhatsApp. Kama ni mke, basi ndo mke yule mkubwa au mke mdogo, nafasi kubwa sana imepotea kwa mitandao. Na watoto wanaharibika, wazee wanalalamika. Imekuwa hata wazee nao sasa hivi wanashughulika na WhatsApp pia. Matatizo makubwa sasa, vyombo vya habari hivi badala ya kutumika vizuri vinatumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo Mtume sala salama anasema kutakuja fitna haitoacha nyumba, hiyo fitna itaingia kila pahala. Na miongoni mwa fitna hizo ni madishi hayo, ma satellite dish na machannel yao, kila kukicha na kila kampuni inafungua ya kwake.
kila siku yanakuja mengine tu mengi mengi katika nchi yetu yamejaa. Kheri ni ndogo kuliko shari. Fitna hizi zipo au hazipo? Hizi ni katika alama za kiyama. Tunasubiri nini? Kipi kikubwa kinachosubiriwa? Mtume alieleza haya mambo yatatokea katika hadithi ya Zaid ibn Akhtab, hadithu sahih. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Zaid ibn Akhtab anasema, salla rasulullah bin al-fajra, tulisali al-fajiri siku moja pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qama wa sa'ida al-minbar, kisha Mtume akanyanyuka akapanda juu ya minbar. Fakhatabana, akatupa khutba refu. Hatta dhaharatil adh-dhuhr, hatta hadharatil dhuhr, mpaka wakati wa sala ya dhuhuri hatukutoka, adhuhuri imeingia. Faqama, Mtume fanazala, akashuka katika minbar. Wasalla, akasali ya dhuhuri. Thumma sa'ida al-minbar, kisha akapanda tena minbar. Fakhatabana, akahutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatta hadharatil asr, mpaka ikafika sala ya al-asiri. Fanazala, akashuka. Wasalla al-asr, akasali al-asiri. Thumma sa'ida al-minbar, kisha akapanda tena minbar. Fakhatabana, akatupa khutba Rasulullah. Hatta gharabati shams, siku hiyo ulama wanasema ilikuwa ni semina hiyo, alfajiri mpaka jioni. Kuna kimiwa, kuna swaliwa, Mtume anarudi juu ya minbar, hayeshi. Zaid ibn Akhtab anasema, fahaddathana wa akhbarana bima huwa kain, katika khutba yake hiyo alfajiri, baada alfajiri, baada dhuhri, baada alasri, mpaka jua limezama, alichotuambia nini Mtume? Anasema, akhbarana bima huwa kain wa bima kan, alitueleza mambo yaliyokuwa na yatakayokuwa. Miongoni mwa hayo ndo akazungumzia hizi alama za kiyama. Hizi zipo nyingi sana, iko milango maalum katika vitabu vya hadithi. Mtume anazungumzia tu habari ya kiyama na alama zake. Kamtaja dajjali, kataja moto, kataja duhani, kamtaja mahdi, kamtaja Isa, kataja na hizi alama nyingine nyingine. Ukiziorodhesha utazipata nyingi, nyingine zimeshatokea, nyingine bado. Basi semina hiyo mpokezi wa hadithi anasema, fa'alamuna ahfaduna, siku hiyo yule aliyekuwa na bongo zuri la kukamata ndiye aliyekamata mambo mengi sana, watu wakawa wanayo. Maana kuna watu wengine walikuwa ukizungumza tu au kama ni type recorder wana rekodi, wakati wa Mtume walikuwepo. Ndio maana wakaja wakatueleza sisi ashratu saa alizozizungumzia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zipo hadithi mbalimbali, mambo mengi yashayataja bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ya kutokezea watu wakawa wanafanya da'wa lakini kwa hakika wanaita watu katika milango ya jahannam, hii yameitaja du'atun fi abu ala abwab jahannam. Mtume ameitaja watatokea watu kazi yao kukufurisha watu tu, wanafiki hao, makafiri hao, mushrikina hao, Mtume ameitaja. Alhasili, kila ambacho kitatokea Mtume alikizungumza na leo kinatokea. Kisha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jambo la mwisho la sita, hudnatun bainakum wa baina bani al-asfar thumma yughadirun, itatokezea kati yenu nyinyi Waislamu mtagombana na wasiokuwa Waislamu, hasa hao wazungu. Bani al-asfar ni wa Rum, yani kwa leo wa Marekani na watu wa Ulaya, wazungu hao. Wakati mkigombana kutafika wakati mtafikia ceasefire, hudna ya kwamba jamani tusimamisheni vita. Kisha baada ya muda wao watafanya khiana, ule mkataba hawatouheshimu, watarudi kufanya zogo na fujo na kukupigeni. Mtume anasema hii pia ni miongoni mwa alama za kiyama. Hizi alama sita, wapo baadhi ya ulama wanasema tayari zote zimetokea, wengine wanasema zitatokea, Allahu a'lam. Lakini sisi wenyewe tuna macho, kwa hakika mambo mengine tunayaona wenyewe kwa macho yetu. Fitna, usiulize leo hakuna fitna kubwa
كما وسائل الإعلام مقروءة ومرئية ومسموعة. والله العظيم هكونا جنب كبوة للو تفنيكا كما في يوم في عباري في كسوموا في كسكيليزا في كتزاموا. Ukitaka jambo lako tu hata la khair, si mnaona sasa hivi hizi kamera itafika Ulaya, itafika Marekani, itafika wapi, watu watatushuhudia, watatuona, watapata faida. Na la shari vile vile. Sasa itategemea wewe utatumia vipi. Hiki ni kisu chenye makali mawili, kinapata huku na huku. Sasa sisi ndo tuna misuse vyombo hivi, hizo simu vile vile. Mimuona kijana hapa alipokuwa anasoma ana simu, Qur'ani imo ndani. Kwa hiyo kazi yako mwenyewe, ukitaka Qur'ani imo, ukitaka ufuska mwingine umo, chaguoni lako. Lakini watu wengi hawakimbilii kuliko kuwa na kheri, wanakimbilia kuliko kuwa na shari. Na sisi hatuna haja sasa hivi ya shari, tunaelekea kwa Mola wetu. Miaka imepita, umri sasa ni wa kurudi kwa Allah. Na Ramadhani kama hizi Mwenyezi Mungu anataka watu wajisafishe, kwa sababu hili ni bwawa, ni swimming pool, inakuja kila mwaka mara moja. Mujikoshi, kwa sababu Ramadhanu ila Ramadhan kafaratun lima bainahuma idha jtunibatil kabair. Na ndani ya Ramadhani ndo maana Allah amekuwekea ile aya, aya ambayo haihusiani na saumu lakini kaiweka katikati ya saumu. Anasemaje? وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Waja wangu wakikuuliza mimi niko wapi, waambie niko karibu nao, najibu maombi ya mwenye kuniomba atakaponiomba, nao wanikubalia yangu waniamini ili wapate kuongoka. Aya hii haihusiani na saumu lakini imepachikwa katika shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran na uhilla lahum uhilla lakum laylata siyam arrafathu ila nisa'ik. Yote ni kukubembeleza wewe kwamba una wakati mzuri wa kumomba Mwenyezi Mungu. Hii simu haitokufaa chochote mbele ya Allah, hii mitandao inakuharibia wakati wako tu. Wallahi hata sekunde moja ambayo hutomtaja Mwenyezi Mungu ndani yake utakuja kuijutia siku ya kiyama, na siku ya kutoka roho utamwambia rabbi rji'uni, ya rabbi nirudishe duniani, la'alli a'mal salihan fi ma tarak. Wakati wangu mkubwa ulichukuliwa na WhatsApp, wakati wangu mkubwa ulichukuliwa na simu yangu, nataka nikarepent nikarudi tena nisawazishe. Allah atakwambia kalla, hakuna nafasi hiyo tena. Ndugu yangu Muislamu, simu yako isichukue wakati mkubwa sana, isichukue wakati wako wa kheri. Ramadhani yote hii inachukuliwa na simu hizo. Lailatul Qadri inachukuliwa na simu. Salatul Qiyam inachukuliwa na simu. Salatul Tarawih inachukuliwa na simu. Imekuwa simu, simu tena, mpaka imamu kila kitakusalisha inabidi aseme bwana simu mzime. Kwa sababu inaitwa jawal. Waarabu wameliita simu inaitwa jawal. Jawal manake inatembea tu kila pahala, inafika, ipo kila pahala, hata katika msikiti ndani ya sala itatembea tu, mara utasikia inaimba. Na wengine wanaweka ndombolo, wengine baini flavor, wengine bayu flavor, wengine vyote hivyo vipo, mpaka imamu mara nyingine anakosa, hajui kasali raka ngapi, simu. Kwa hiyo fika pahala ujiwekee mwenyewe nafasi kwamba hii simu ni ya mawasiliano, hii simu ni ya biashara, hii simu ni ya salamu muhimu, hii simu ni ya faida zile ambazo natakiwa kuzitumia kwa ajili ya manufaa yangu. Sio tu kuchati usiku kucha, sio tu kutukanana, sio kusengenya, kwa sababu hii simu mpaka watu wanasengenya katika simu. Maana kusengenya sio kusema tu kwa mdomo, vidole vyako leo vinasengenya hivyo. Unapotoa message ukisema mtizame namna masikio yake yalivyo, umesengenya. Tizama bichwa lake, umesengenya. Au kapeleka klipu ile na ile tena, we ukawa unachangia katika uovu. Tizama jamaa anavyo enjoy, au mtizame mwanamke fulani, au tizama jambo fulani. Na yote haya tunayafanya, nafasi kubwa sana unaichukua wewe, unaangamiza nafsi yako na roho yako. We watukufu wa Islam, haya mambo sita haya yametokea, yarudishe kuyataja. Mtume anasema udud sitam baina yadai saa, mauti, kifo changu ni alama ya kiyama. Fathu baitil maqdis ni alama ya kiyama.
قيئان من المرض يأخذكم كقعاص الغنم. يا لام يا قيامة فتنة لن تدع بيتا إلا دخلت. يا لام يا قيامة استفاضة المال. يا لام يا قيامة هدنة بينكم وبين بني الأصفر. يا لام يا قيامة نزوت زمتوكيا أو زتتوكيا. لغزانغو إسلام Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wakisikia wanafuata, na wakifuata wanatekeleza, na wakitekeleza wanakuwa na ikhlas, na wakiwa na ikhlas wanakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna nasawajjahu natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.